Kwa jina naitwa Elizabeth Humphrey, ni mchungaji katika huduma Ngurumo ya Upako, lakini pia ni kardinali wa pili wa huduma hii kama kiongozi, na pia ni kiongozi wa zamu kwa mwezi huu wa kwanza 2024. Ndugu yangu, ninakuja mbele yako kupitia mitandao yetu ya Facebook, Instagram na YouTube kuleta tangazo la muhimu sana tulilo nalo ndani ya mwezi huu wa kwanza. Tangazo hilo liko hivi: tarehe 28 mwezi wa kwanza 2024 itakuwa siku ya kongamano kubwa la kumuenzi shujaa wa imani na muasisi wa injili ya kinabii Tanzania, na tutajiunganisha na neema kubwa Mungu aliyoiweka ndani yake ya mafanikio. Tutatoa dhabihu zetu za shilingi 50,000 ya kupokea neema mpya. Shujaa huyo wa imani ni baba yetu wa kiroho, Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. Jodevi. Na siku hiyo kauli mbiu yetu inasema: Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. Jodevi ni kiongozi imara, shupavu, mwaminifu. Neno la kusimamia katika haya yote, kama unahitaji kupata ufahamu zaidi katika Biblia, utasimamia Mwanzo sura ya 12 mstari ule wa 2 na wa 3. Utapata ufahamu zaidi, kwa sababu tunapotaka kutukuzwa na Mungu lazima pia tuwaheshimu wale watu ambao Mungu amewaweka katika maisha yetu. Na siku hiyo tutakuwa na siku ya baraka sana. Na tunapoongelea kuhusu injili ya kinabii, muasisi wa injili ya kinabii, tunamaanisha ya kwamba huyu ndiye nabii aliyewahi kusimama kwenye nafasi yake, kwa sababu tunajua nabii ni huduma, lakini ule ukuu pale mbele, ile nabii mkuu ni majukumu. Kwa hiyo tunajua kabisa sisi kama wanaye wa kiroho aliyetuzaa katika Kristo, tuna kila sababu ya kumuenzi kwa ushujaa aliouonyesha na kuisimamia imani kwa uaminifu kabisa. Na siku hiyo tutampa hongera baba yetu tukisema: baba yetu wa kiroho, hongera kwa kusimama imara kwa ajili yetu. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya baraka mno mno. Kila mmoja unakaribishwa. Inawezekana uko nje ya nchi, unaweza kutuma dhabihu yako kwa maelekezo utakaokuwa unaona pale kwenye vyombo vya habari, kwa kupitia YouTube kama nilivyosema hapo mwanzo, Facebook, Instagram. Tutakuwa na wakati wa baraka sana, lakini pia tunawakaribisha rafiki ambao ni rafiki zetu katika huduma mbalimbali. Kuna huduma za kitume, kuna wachungaji wana huduma zao, tunawakaribisha sana, kwa sababu ni mtu amesimama kwa uaminifu sana katika kanisa la Kristo. Kwa hiyo yule mwenye nia njema, yule anayempenda, tunakukaribisha sana tarehe 28 uje ucelebrate pamoja na sisi. Tutakuwa na wakati mzuri sana sana. Andaa dhabihu yako hiyo ya kupokea neema mpya shilingi 50,000. Lakini pia unataka kumpa baba yako wa kiroho hongera, unaweza kufanya. Sisi kama wana tumesema tutaanzia shilingi 10,000, lakini kuna mtu anasema mimi nampa baba milioni 1, nampa milioni 2. Basi kama ni wewe uko nje na siku hiyo ni mgeni, kuna kiongozi wa wageni ambaye ni balozi wa Nabii Mkuu, atakuwepo kukupokea na ataandika jina lako, baadaye utapeleka hongera yako mwenyewe au dhabihu yako mwenyewe. Tunakukaribisha sana. Asante.